hilo ni baya sana. Ama hiyo ndani nzuri, sura zenu zinaonyesha ndani mbaya. Umaskini ndiyo ajenda ya msingi. Tunatokaje? Tunatokaje? Mheshimiwa, tupe njia. Mshauri, pangeni mipango ya kuitoa CCM madarakani mchana hadharani. Pangeni mipango. Pangeni. Tunapangaje? Mmekuja, mmesikia. Mkiona hao vijana wanatembea, wapeni maji, wacheni matumaini. Ambaye hana nia, waombeeni. Hao makamanda wanapita kwenye wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana. Tunapita kwenye wakati mgumu sana. Mwenyewe unapita kwenye wakati mgumu. Wakati nakuja, mke wangu alikuwa na wasiwasi sana. Tulikuwa tulia wote. Akaambia nawaamini. Nikamwambia hata kama siwaamini, ni lazima sasa niende. Haya sio maisha ya rahisi. Wacheni moyo. Mkisikia kuna program ya kujenga chama, jengeni chama. Jengeni chama. Sababu chama ni watu. Na vile vile. Vile vile. Tuangalieni sana. Sisi sio malaika. Mkiona tunayumba, haijalishi ni Lisu, ni Mbowe, ni Lema. Kelea. Sababu kuna saa tunaweza kuyumba. Maneno yasambia. Hiki chama ni chenu. Sio cha Mbowe, sio cha Lisu. Lindeni hiki chama. Leo Chadema ni kubwa sana kuliko hata uwezo wetu. Kubwa ile kubwa sana. Kila mahali iko. Uchaguzi wa serikali ya mitaa. Madai ya katiba mpya, iwe kelele ya kila mtu, kwa sababu huwezi kutransform nchi bila kuwa na utawala bora. Umaskini ndiyo ajenda ya msingi. Tunatokaje? Tunatokaje? Mheshimiwa, tupe njia. Mshauri, pangeni mipango ya kuitoa CCM madarakani mchana hadharani. Pangeni mipango. Pangeni mipango. Tunapangaje? Mmekuja, mmesikia. Mkiona hao vijana wanatembea, wapeni maji, wacheni matumaini. Ambaye hana nia, waombeeni. Hao makamanda wanapita kwenye wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana. Tunapita kwenye wakati mgumu sana. Mwenyewe unapita kwenye wakati mgumu. Wakati nakuja, mke wangu alikuwa na wasiwasi sana. Tulikuwa tulia wote. Akaambia nawaamini. Nikamwambia hata kama siwaamini, ni lazima sasa niende. Haya sio maisha ya rahisi. Wacheni moyo. Mkisikia kuna program ya kujenga chama, jengeni chama. Jengeni chama. Sababu chama ni watu. Na vile vile. Vile vile. Tuangalieni sana. Sisi sio malaika. Mkiona tunayumba, haijalishi ni Lisu, ni Mbowe, ni Lema. Kelea. Sababu kuna saa tunaweza kuyumba. Maneno yasambia. Hiki chama ni chenu. Sio cha Mbowe, sio cha Lisu. Lindeni hiki chama. Leo Chadema ni kubwa sana kuliko hata uwezo wetu. Kubwa ile kubwa sana. Kila mahali iko. Uchaguzi wa serikali ya mitaa. Madai ya katiba mpya, iwe kelele ya kila mtu, kwa sababu huwezi kutransform nchi bila kuwa na utawala bora.